Wananchi wa Burat, amjambo. Defence Duale na wakubwa wote wa jeshi. Na nimewaelezea hapo awali ya kwamba tulikaa chini, tuliketi chini. Tulizungumza mambo yote. Kwa sababu hata sisi si wageni kwa haya mambo, tunayajua. Na nikiwa pale mimi na represent nyinyi. MCA is a representative. Kwa sababu wote hatungeweza kutosha wapi? So nilikuwa nimeletea nyinyi haya maneno niweze kuchukua maoni yenu ili baada ya siku 10 tuwe na yale ambayo tunaweza enda kujadili pa mahali pale. Kuna mambo yamejitokeza hapa leo. Mambo ambayo yamejitokeza ni kwamba wale petitioners ambayo walikuwa kwa mambo ya ardhi wanaomba wawe included kwa hiyo nini? Kwa wale committee ambayo wataenda kuzungumzia haya mambo. Haya ni mambo ambayo nitapatia governor, kwa sababu governor ndio mwenyekiti, ndio yule jana aliweza kutuita mahali pale. Kwa hivyo haya mambo nafikiri atasikia through media ya kwamba wana Burat wenye kesi wale walikuwa wamepetition wanaomba wahusishwe wawe ndani ya hiyo nini. Kwa hivyo ni jambo ambayo nitapeleka mbele. Nyingine, kuna mambo ambayo yamejitokeza. Unajua sisi tunajua kuna kesi kotini. Na kesi sometimes huwa inachukua muda. Na sisi tulikuwa tunataka hii hayo mambo yaweze kuisha kabla tujefika kampeni nyingine ama namna gani? Isiwe hii ni tools ambao watu wanatumia wakati ya kampeni. Ya kwamba nikipata nitafanya 1 2 3. Tunataka mambo yaishe kwa nini? Kwa haraka. That's why nimesema hii serikali inataka kumaliza haya mambo. Niposa jana tumeita jeshi kupitia yale kilio ambayo mlilia siku ile mtu alisuliwa kusikwa. Hiyo kilio iliweza kufikia president. Niposa CS akatumwa kuja kusikia na kujionea. Unajua jana alipitia mwenyewe na aliona macho. Akaona na macho yale ambayo mambo yako hapa. Mimi nimewapatia yale ambayo walikuwa wanasema ya kwamba kuna sheria imejitokeza ya kwamba kwa sababu ya mambo ya usalama ya jeshi ya mambo ya Al-Shabaab. Wameleta ya kwamba kuwe na buffers on 1.5, hiyo ni maximum. Lakini minimum iwe wapi? 1 kilometer. Lakini that's why tukasema tunataka kudhibitisha 1 kilometer inafika wapi. 1 kilometer kama itaadhiri watu wetu wengi, si tutaenda kuomba. Ya kwamba hii kitu 1 kilometer itatuumiza sana. Ikuje 500 meters. Kwa hivyo tutaomba. Hiyo ni ombi. Kwa sababu tunataka haya mambo yafikie mwisho. Ndio mwana Burat aweze kulima bila wasiwasi. Aweze kusika mti yake bila wasiwasi. Aweze kujenga nyumba yake permanent. Ama namna gani? Hayo ndio mambo sisi tunataka. Aweze kuwa na cheti ya umiliki kama Mkenya mwingine. Aweze kuenjoy. Kwa sababu akiwa na hiyo atimiliki, anaweza chukua loan. Ama namna gani? Na hata bei ya shamba yetu tafanya nini? Itapanda juu. Kwa hivyo kuna mambo yamejitokeza hapa na nani amesema. Saa hii, kwa sababu watu wamesikia kuna suluhu inaweza kuja itokea. Watu wasikimbie kuuza mambo ya ardhi. Kwa sababu kuna wengine wataanza kunini kutafuta ardhi. Kaeni vile vile kwa sababu si hatutaki mgogoro. Hatutaki nini? Mkae namna hiyo. Tumalize mambo hii ya Bafferson, tutoe. Tukifikia mambo ya kupima, mpimue. Kama unataka kuuza ardhi yako siuze wakati umepimiwa. Ama namna gani? Lakini hata singeomba muuze. Kwa hivyo hii report leo nitafikisha kwa governor. Mimi nimeleta report ya yale mambo ambayo yalizungumzwa, kwa sababu niliona watu jana walikuwa wanaongea kwa WhatsApp groups ya kwamba viongozi wetu walienda huko wamesijua wameko kwa mfuko, wamekula au wamenyamaza angasiyo nini. Mimi nikasema nitawaletea report ya yale ambayo tulizungumza jana, kwa sababu hatungetoshea jana wote labda malipa pale. Lakini mimi naona kuna nini? Kuna mwangaza. Kuna kitu unaangalia, unaona kuna mwangaza. Najua president wetu katika manifesto yake alikuwa anaongea mambo ya agriculture. Na katika Isiolo tumeelezea hapa ndio basket ya nini? Ya ukulima ya Isiolo. Kwa sababu ya hii mito mbili. Hata jana CS mwenyewe alisema
akasema hapa ile dispute kubwa ni kwa sababu ya nini? Ya hii mito. Hata sasa tukisema wananchi waende huko hawatakubali. Nyinyi mtakubali kwenda huko kumali hakuna maji? Hakuna. Hakuna mtu atakubali kwenda huko mali. Kwa hivyo hii mito inalisha watu na inasomesha watu. Na ndio watu hapa wanategemea. Na sisi mambo ya mifugo ukame ilimaliza. Na kwa sababu hata ardhi imekuwa kidogo. Mambo ya ufugaji imekuwa nini? Kidogo sana. Ile kitu imebaki sasa ni mambo ya ukulima, sisi tunategemea ukulima. That's why jana sisi tumeongea na hata wale timu ambao pengine wanaweza kuwa kwa hiyo nini? Haya mambo ndio wataenda kuongea. Kwa hivyo hii mambo nafikiri itafikia kikomo. Hii report tutapeleka ambayo mmenipatia kwamba tunataka tuwe na wale petitioners wao huko. Na pia mumeomba ya kwamba hiyo 1 kilomita iweze kufanya nini? Kuangaliwa, si ndio namna hiyo? Iangaliwe. Hatungependa watu wetu wengi wakose nini? Makao. Jeshi tunajua jeshi ni yetu inatulinda, jeshi ndio inaweka usalama. Najua pasipo jeshi hata sisi hatuwezi ishi mahali hapa. Ni kweli ama urongo? Na jeshi ni vijana wetu. Hata unasomesha kijana aingie wapi? Aingie kwa jeshi. Sisi kwa hivyo tunapenda jeshi na pia sisi bila sisi jeshi inaweza kaa hapa? Si jeshi iko hapa kwa sababu yetu kutulinda. Kwa hivyo wote, that's why tunakuja na mambo ya win-win ama namna gani? Kwa hivyo tukubaliane. Sisi na tutasema jeshi ifuguswe kwa sababu wale walipeana kina mzee Kenesa kwa ndio walipeana. Hata jana tulikuwa na chief nani? Kifagio hao ndio walisema baada ya jeshi kutoka Marlal. Hao ndio waliweza kupatia mali waliweka 10. Na wakapatia 100 nini? Ekas. Lakini kwa sababu ya ile ujinga watu wetu ama kutosoma najua hatu kuweza land yetu ijepimwa. Wakaweza kuteka advantage. Lakini kama wameteka advantage, sisi kama serikali ya county ambayo nyinyi mlitutuma huko, sisi tulisema hata nyinyi mlijipimia ardhi bila kuhusisha nini? Amuku county hawakuhusika kwa sababu inapaswa county wahusike wakati ya upimaji ya ardhi. Kwa sababu ni ukweli county ndio custodian ya land. Kwa hivyo tukasema lazima hata kama nyinyi mko na title mtaruhusu. Kuna sehemu mtasonga. Na community kuna mali watakubali waso? Kama kuna watu wameingia labda 500 meters wako karibu na jeshi, si watasonga. Na ile watu watalose land. Pengine kuna wale watalose land. Sijui hapo tutafanya aje. Hapo mtakaa kama jamii. Kuna committee mtakaa. Kwa wale watu pengine wanaweza lose, wataingia kwa ile 500 ama wani ni. Tutafanya aje hiyo watu? Sio watu itawalipa. Si jeshi itawalipa. Hiyo ndio mambo mtaongea kama nini? Kama committee. Si ndio? Kama kuna mali nyingine ama kuna watu wengine wako na land. Hiyo ni msemo wangu. Sisi sijakata. Sijakata. Mtakaa tu kama kuna kitu Kuresha amesema. Sisi hapa hatuna ukabila. Sisi ni kabila moja. Sisi ni wana Burat. Uwe ni Msomali, uwe ni Mmeru, uwe ni Mturkana, uwe ni Mborana, uwe ni nani? Sisi ni jamii mo? Na hii ni visasi ya ile jamii zilikuwa wapi? Ambao walikuwa naishi hapa. Si ni kweli? Tuko na wasee wachache ambao wamesahibu kina kama kina mzee yake kuna. Na yule mama ameongea hapa. Ni watu wachache. Lakini wengi tumekuta hii kesi ama namna gani? Kwa hivyo sasa sisi tunasema mambo ya ukabila tusiangalie sana. Labda uendekao yanaweza sema watu wawili ama mtu mmoja. Si nyinyi mtakubaliana? Ama namna gani? Mtakubaliana. Isiwe lazima tudai ya kwamba kila kabila iwe pale. Mwile mtu atakuwa pale atarepresent kwa sababu sisi tuko kwa ardhi moja na tunaishi mahali moja. Na hatunga kuna kitu jana ilijitokeza. Siweza alisema wakati tunaenda kumalizia mambo misoso jitokeze. Hatutaki tena miso? Misoso. Kuna kitu kingine nimesikia kwenyu mmesema mambo ya court. Kesi ile iko kotini. Kwanza haitafanya nini? Mpaka mufanye nini? Tuafikiane. Haya ni mambo ambayo sisi tutapeleka ya kwamba jamii inasema kwa maana tukikubaliana kuafikiana then tutafanya nini? Tuta withdraw case. Haya ndio mambo mimi nilikuwa nimekuja kujua kwenyu mambo ya kesi ambayo iko kotini na haya mambo mengine. Kuna mengine tumeyasema kwangu kwa sababu mimi nataka haya mambo yafike mwisho. Kama kiongozi ambaye ni representative. Unajua kuna makubaliano. Kwa sababu kuna sheria yao na ya usalama yao. Kwa sababu wanasema hawaamini. Aamini nini? Kwa sababu mambo ya Alshababu yalipojitokeza ukiangalia pale Eldale pale Somalia.
vile ile nini ilipokuja iliingia kwa kambi na ikaweza kuua wanajeshi wetu wengi. So walikuwa wanasema kuwe na buffer zone kiasi ya tuwe ya mambo yao ya kuangalia kupatrol ya mambo ya security yao ya kambi. Kwa hivyo kama mimi yangu, yani kwa waamuzi wangu, kama ni kitu ambaye haitatuumiza sana kama 500. Kwanza, nyamaza. Ngoja. Ni maoni yangu. Kwa sababu ya nini? Unajua kuna buffer zone. Wanasema kuwe na ni sheria. Kuna sheria wanasema katika kambi sao airuhusiwi raia afike nini? Karibu. Kuna distance. Hiyo distance ndo tunasema itolewe. Kwa hivyo mimi kama pengine ndo, that's why nasema kama kuna watu wanaweza hiyo 500 inaweza labda pengine kwa nini? Tukae kama jamii, tuone itakuwa namna gani. Mimi kwangu tunaweza kubaliana kwa sababu tunataka hii kitu ifike mwisho. Ndio tuweze kuwa na ile kumalizia hii mambo, ndio jamii iweze kupata title. Eh. Yeah. Kwa hivyo kuna vitu vingine kama itawezekana, lazima saa zingine ulusu. Ndio mambo yawe nini? Sawa. Lakini hatungekubali kitu ambacho inaweza kuumiza jamii. Kama mimi 1 kilomita hapo mimi naona kama inaweza kuumiza sana. Lakini kama itakuwa 500, tunaweza kubaliana. Kwa sababu hata hapo awali jamii walikaa na hawa. Kuna boundary ilikuwa imetolewa. I don't know sijui ilikuwa ni size gani. Mimi sijajua. Na that's why tutaenda kuangalia. Tumesema tutaita hata mkubwa jeshi ambaye yako hapa, tuende tuangali, tutaangalia. Kwa hivyo yako namna hiyo. Kwa governor kusema hii mambo itatatulika ni kwamba tutaenda katika maafikiano ya kuafikiana hili hii mambo ya kufurutana iweze kuisha, ili jamii wale wamebaki hapo wafanye wale jamii waweze kupimio nini ardhi yao. Kwa sababu kitu ya kwanza tumesema mambo ya title, hii mwafikano ikifikia itaanzia Burat. Itafanya nini? Itaanzia Burat. Kwa hivyo kuna mambo umesema wale ambayo wataenda huko. CS alisema ni viongozi ambao ni elected. Si mnajua viongozi ambao elected. Na labda tutaongea na mambo wale ambayo wamekuwa katika petition ya land. Wahusisho wawe ndani ya hiyo nini? Kwa hiyo kamati hiyo ni mambo ambayo tutaeleza governor, waweze kuwa pale. Hao ndio watu wataenda huko waongelea haya mambo.